Inajali watoto Bolby ni rafiki yetu. Nyinyi wenyewe mnajaliana wenyewe kwa wenyewe, kwa nyinyi wote pia ni rafiki zetu. Kwa hiyo jina letu ambalo kwa kifupi linaishia kuwa care, maana yake ni kujaliana, limetengenezwa maalum kuonyesha kwamba tuna moyo wa kujaliana. So we come here with our name Care, not just as a any other name, but it's because we care for the community, and also whoever cares is our friend. So Encore cares for the community, they are our friends. The city cares for the community. You saw Leila Baker here, she represented the city. The city is our friend. And we have caregivers, they are our friends. We have you, clients. You are our friends because you care for each other. Kwa hiyo yoyote anayejali sisi ni rafiki yetu. Na leo tumekuja hapa kwa namna hiyo kwamba kufanya pamoja sikukuu ya Thanksgiving. Na nafikiri itakuwa ni tukio la kila mwaka kadri Mungu atakapotujalia. Lakini pia ni kujitambulisha kwamba tupo hapa Bowling Green, na kazi yetu ni kujaliana. Popote ambapo kuna kitu cha kujali, hapo ndo namba yetu ya simu. Yaani tukisikia tu kuna kitu cha kujaliana, sisi tumeshafika pale, sababu ndo tunachokifanya. Kwa hiyo tuendelee na moyo huo, mtutambue, sura zetu mnazijua, namba zetu za simu mnazo, tunapoishi mnapajua. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kuwa watu wa kujaliana na kuonyesha kwamba kujaliana ni muhimu. Na kujaliana haijalishi umri, haijalishi umetokea nchi gani, haijalishi mwanamke mwanamume, inachojalisha tu ni ule moyo kwamba unamjali mwenzako. So we are here not just like any other visit that we are making to this organization, but we want to show that we care, and we care, that's why we are carried by this name Care, and we want to be known by that. So whenever there's an issue that needs to be cared for, that's our 911. If there's somebody to be cared for, we'll be there. We may not know everything, but we are here, and one of our aims really is to make sure that the resources that we have here in the city are integrated. So we cannot do everything, but as long as we know there are people who are caring for the community, we are going to reach out to them and make sure that they do care for this city. So that's the main purpose of Care. Kwa hiyo ndio nia yetu kubwa. Tunataka kabisa tujulikane kwamba tuko kwa ajili ya kujaliana na katika masuala yote. Hiyo ni masuala ya elimu, hiyo ni masuala ya kijamii, hiyo ni masuala ya kiafya, hiyo ni masuala ya kutafuta uraia, hiyo ni masuala yoyote yale ambayo wewe kama mtu mgeni katika nchi utahitaji kusaidiwa ili uweze kufanikiwa. So we are all over the place. We are all over the place, not because we want to do everything, but because we know the needs are so many. So we are going to deal with literacy and educational issues. We are going to deal with health and family welfare. We are going to deal with civics. We are going to deal with language services. We are going to deal with social services. And not just doing it by ourselves, but to make sure that the resources that are here in town are put together to help you. So we are so happy that we can communicate with most of the populations here, not only Africans, but even other nationalities, by using English or interpreters, or by speaking Swahili directly if it's this community. And for that, we use it as a power. And one of the things that really is holding us in this organization is empowerment. Kuwezeshana. Tunachotaka sisi ni kuwezeshana. Yani kujaliana ambako kunapeleka mpaka kuwa kuwezeshana. Tunakujali kwa sababu hujaweza kupata uraia, tutakujali mpaka utafikia mahali unapata kupata uraia, tutakuwa tumekuwezesha, si ndio? Kwa sababu kuna vitu fulani ambapo huwezi kuvipata bila kuwa raia, kwa hiyo tutakuwa tumekuwezesha. Tunakujali sababu afya yako labda inahitaji kusaidiwa mpaka unapata matibabu ambayo yanastahili, hapo tumekuwezesha. Kuna mifano mingi sana ambayo tumefanya ya kusaidia watu katika vitu ambavyo vya kiafya ambapo walikuwa wameshakatia tamaa kwamba hivi haiwezekani, kwamba labda mtu ana matatizo ya mifupa, tunampeleka kwa daktari ambaye anafaa, anamsaidia, anapona, alikuwa na maumivu maisha yake yote, maumivu yameisha. Okay? So, we'll care for you, but not just caring, we'll care for you up to the point that we can empower you. And that is the E on care, it's empowerment. So, we don't just want to start something with you and then leave you hanging. We want to make sure that you're empowered. For instance, here, Encore, what they're doing, if they're empowering this community, I was sharing, I think, with somebody here, that the fact that people are coming together, singing, laughing, eating,
That is empowerment. Because if somebody is just sitting at home, it's so easy to get into trends of thoughts or trends of actions that could be harmful. But here, by being together, that is empowerment. So for us, we care until we empower. That's who we are. And our slogan, as you saw in the t-shirts, we care for community empowerment. Kwa tunachojali ni kwamba tuweze kuwawezesha katika kile kinachowezekana. Sawa. Tumekuja hapa Marekani ili tufanikiwe. Hatukuja hapa kwa bahati mbaya. Tumekuja ili tufanikiwe. Tufanikiwe kwa ajili yetu sisi wenyewe na tufanikiwe pia kwa ajili ya wale ambao tumewaacha Afrika. Kuna wengi sana tumewaacha Afrika. Mfano sisi tulikuja hapa wanne, mimi, mke wangu na watoto wangu wawili. Sasa hivi lakini Mungu ametujalia tumepata anaita ni mke mwana au mkwe. Tumepata mkwe, tumepata na mjukuu. Na bado pale tutapata mkwe pia na wajukuu wengi. Tumekuja tufanikiwe. Yeah, we are here so that we can prosper. We are not here in US by chance. We came here so that we can all prosper using the laws of the land, using everything that is available for us. And they call this the land of opportunity for a reason. You can prosper here as long as you follow the right channels. And I gave the example that when we came here in the US, we were just the four of us, me, Susan, and our two kids. But now we are six. We have a daughter-in-law and we have a grandbaby. So we are moving. And soon enough, we are going to have somebody there and some little ones coming from there. So and everybody was clapping about that. So that's who we are. Sisi ndio hivyo tulivyo jamani. Tunataka tuwe pamoja, tushirikiane, tupendane na tujaliane. Lakini sio tukujaliana kwa hapa, lakini tujaliane mpaka tuwezeshane. Sawa? Kuna swali lolote la haraka? Any question? Yes. Kuna swali ya kusema kweli tunafurahi kwa matangazo. I'm so happy for what you say and for caring for us. Kutufikisha hapa ndio swali yangu ni kusema ile ma kufundishiwa kupata uraia ile somo haija tufikia kwa kuendelea mutatufikisha tutasomea hapa ama itakuwa fasi ingine. Okay, he's asking about the path to citizenship because you have to do some training and also have to do a test before you can be a citizen, to be naturalized. So are you going to have those kind of training and tests and all the sessions here or somewhere else? Kwa hiyo tunaweza kusema ni kwamba kama nilivyosema sisi tunapenda kushirikiana na wengine. Kwa hiyo pamoja na kwamba hiyo ni nia yetu kwa wale ambao wako hapa, kama kuna mpangilio kama huo ambao watu wanafundishwa hapa, tutakuja na watu ambao wanaweza kusaidia watawafundishia. Kama kitu kama hicho kifanyike hapa ni sehemu nyingine, basi utaelekezwa wapi pa kwenda kufanya, lakini tutajitahidi kwamba sisi tuwepo kuweza kuwasaidia. Yeah, so the response is that's a very good question. And if EMCOR is going to cover such kind of a training and maybe preparing them for a naturalization test, then we can partner with them and work together because that's who we are. We want to make sure that we are there whenever somebody is being helped. But if not, that's not what they are doing, then we can use them as a point of contact and direct you to a place where such training can be done and we'll be involved to help them. So I don't know if you have... Yes, we actually started citizenship classes this week. Okay. Well, this month, I'm sorry, with Faith. She is our teacher. We're going over some questions of the naturalization test and helping them memorize and repeat and everything like that. But as you guys know, our doors are always open. We're never going to refuse service or turn you guys away with anything. If there's something that we can help you with, we always will help you as much as we can. If we don't have the necessities or the resources, we partner with great companies that help us out. The great thing about Bowling Green in general is that we have so many companies that are willing to lend a helping hand. And we have great relationships with Miss Susan, Mr. William, that together there's nothing that we can't do to offer you guys help. Vizuri sana. Nafurahi kusikia kwamba wameshaanza vitu kama mwezi huu. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo yanatolewa hapa na Faith yanawasaidia watu kwenye mambo ambayo yatawaelekeza kufikia kupata uraia. Kwa hiyo ndio hicho tunachokiongelea. Kwa hiyo wameshaanza. Kwa hiyo wamesema kwamba hapa Bowling kuna makampuni mengi yanayosaidia watu. Kwa hiyo hamtakosa msaada. Na sisi pia tupo. Yupo mimi, yupo Susan, yupo International Center, tupo na hii kampuni ya Care.
kama tutahitajika kuja kutoa msaada tutakuja, kwa sababu hapa tayari ni mahali ambapo watu wapo, kwa hiyo uhangaiko na kuwatafuta wako wapi, tunakuja hapa tunasaidiana mpaka watu waweze kupata uraia. Na tulishawahi kufanya hivyo miaka ya nyuma kupitia kanisani, lakini sasa hivi tunaweza tukafanya kwa kushirikiana na Eko. Yes, mama. Na ishaka zoea kusema Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali ya kuuliza hivi. Kuhusu hapo wamama wako wanapiga nyondo kwa ajili ya uraia ama kwa ajili ya masomo ya uraia. Kwa kweli hiyo masomo ya uraia tunaipenda. Lakini katikati yetu kama mimi hapa sikusomaka hata nitaijua. Hiyo kufundishwa ama hiyo kuandika ama hiyo kusoma nitaijua. B. Mimi hapa kama nilikosa kusoma ni kwa ajili ya magonjwa ya macho. Sione, sifanye chochote. Na hivi naisha tibiwa hapa Marekani, sione kitu. Nilianza kutibiwa tangia Afrika. Ninaweza nikafanye je? Na mimi natamani huyu raia sana. Ninaweza nikafanye namna gani? The question is, it's a good thing that ENCORE is now starting to put together trainings about preparations for naturalization. But the question I have is, I don't know how to read, I don't know how to write. And also have some medical problems. My eyes have some issues and I went through treatment even here in US, but still I have the problem. So how can I be helped? A person like that who cannot read and write, but I still want to be naturalized. Yes, so we do have, like I said, we partner with a lot of places, including doctor's offices, who are trying to help us, or people that are not able to, you know, learn a different language due to, you know, the age that you're at, or, you know, you just can't learn another language. They are signing the paper to waive that language. It's a long process that we have to do, and we're all now learning that process of how to fill out the right forms with immigration, how to waive the test so they can become U.S. citizens. This is something new that we're doing as well. We just ask for a little bit of grace because we're all learning how to do this, but we are willing to try to help you guys as much as possible. And we reach out to different resources like the International Center to see how that works, to Leda as well, just because she's very knowledgeable in all this. We're learning, we're just trying right now. Kwa hiyo anarudi pale pale kwenye mfumo ule kwamba hapa bowling ni watu wanasaidia na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kushindwa kujua kusoma, kushindwa kujua kuandika sio kikwazo, kwa sababu kuna taratibu ambazo unaweza kutumika kusaidia watu kupata uraia. Kwa mfano kuna fomu ambazo zinatakiwa zijazwe za daktari ambazo zinaonyesha kwamba huyo mtu Kiingereza sio lugha yake kwanza, ajui Kiingereza, huyo mtu labda matatizo ya kiafya au ajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo kuna fomu zinajazwa na kuna watu ambao wanasaidia mahospitali na sehemu zingine, na International Center pia inasaidia ili ujazue hizo form kuonyesha kwamba wewe kwa hali yako unayo uwezi kufanya mtihani kama mtu mwingine ambaye anajua kusoma na kuandika na anajua Kiingereza, sababu sio tu kujua kusoma na kuandika, lakini pia ujue na ile lugha ya Kiingereza nyingine. Kwa hiyo misaada ipo na wao wanasema ndo wanaanza kufanya hichi kitu, wameanza mwezi huu, kwa hiyo watajifunza zaidi na watajua jinsi ya kuwasaidia ili nani mweze kupata uraia bila kuwa na matatizo yote makubwa. Sawa, naelewa. Okay. Kwa hiyo makofi kwa ENCORE. Thank you guys. That's empowerment. Ndio hiyo kuwezeshana, ndio maana kuwezeshana. Kwamba mtu anakujali mpaka unapo umewezeshwa, ndio mfumo wa maisha unaotumia. Swali lingine la mwisho sababu ya muda. One last question. Nishasikia wao. Tena tunafurahi, tena tunapenda. Okay. Tena tunafurahi. Mngereza anasema happy. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunachokifanya hii ni ziara kujitambulisha kwa vyombo vyote ambavyo tunajua vinaweza kushirikiana na sisi hapa Bowling. Kwa hiyo niomba sasa mbele yenu nikabidhi barua rasmi kwa ENCORE kuonyesha kwamba tumefika hapa, tumejitambulisha na tumekuwa pamoja na tuko tayari kushirikiana. So as I said, we are doing an introductory tour of different organizations that we want to partner with. And today has been a very good day to be with ENCORE. And here we have a letter from CARE that I want to give to ENCORE to show that we've been here and we are ready to partner with you. Thank you. We'll put this up with all of our pictures. It's a part of our accomplishments, right? Yeah. If
you can translate for that. Anasema watapiga picha, wataweka kwenye kila kitu ambacho mmekifanya kuonyesha kwamba ni moja ya mafanikio mliyopata mkiwa na Engo. Sawa. Amen. Asante sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Thank you. I would like to say something. Yes. Just a little bit. I'm very, very happy, very thankful to be with you guys. You are more than just friends. You are more than a friend. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi na nyinyi zaidi ya marafiki ni kitu kubwa zaidi hapo. And it's such an honor to be with you guys. Have some meal, laugh together. Heshima kubwa kwa pamoja na nyinyi kula pamoja, kucheza pamoja, kucheka pamoja. Yote ni heshima kubwa. Talk about things which matters. Na kuongea vitu ambavyo vinaonyesha kwamba tunajaliana kwenye maisha yetu. So we are going to be here with you. We are going to partner with Enko. Tutaendelea kufanya kazi, tutashirikiana na Enko. As Mr. William, my husband said, na kama alisema, make sure we empower you. Na kisha kwamba tunawawezesha. Because we believe in you. Kwa sababu tunaamini kwamba mnaweza. Because we know you can do more than we can even imagine. Kwa sababu wote kwa nguvu zetu na uwezo wetu tunafanya zaidi ya vile ambavyo tunaanza kufanya. You are amazing. Ni watu wa ajabu, watu wazuri kabisa. And just by us being with you, working with you, you're going to be there. Na kwa kuwa pamoja na nyinyi na kufanya kazi pamoja na sisi, basi tutafika katika yale malengo tulionayo. We truly appreciate you. We truly appreciate Enko. And we thank you so much for this time. Tunawapenda, tunashukuru Enko. The rest of the Enko staff here, the way they treat us is not like they are, we are elderly, not in an unrespectful way. But they treat us like babies, like we are so special. You are special! Bibi, na bibi ya bibi ya Corina, na washukuru wote ya watoto, wanatujari sana. Thank you, Corina. Kwa tunasikia masumbufu, awasikia machunga wa mafumbufu yetu. We have issues, we have things to tell them, we have so many needs, but they don't show that they are overburdened or they are overwhelmed by what we have. They are just helping us every day. Office ni wapi? International Center. International Center, nashukuru kabisa kwa hiyo upendo. Nasikia kwenye tuko, tunasikia tuko na mtu mwafike, mwenye iko mu office, tunasikia tuko apata. She's thanking the International Center as the refugee resettlement agency in town. And most especially, they thank the agency because they have somebody who speaks their language in the agency. So they feel like they are big part of what is going on there at the International Center. And also, they say although they came as refugees, maybe all from the country of Congo or other countries that had some issues to create a refugee crisis, but with ENCOA, they are now becoming one. Doesn't matter where they're coming from. They are all one. So that's another thing that they thank you for putting them together so they you have that identity of being one. So all of us, we thank you for everything that you're doing and the way we feel like we should take you, Evelyn, and swallow you and baby. We don't know what to do with you. Oh, thank you. You know I love each and every one of you. Karibu tena siku nyingine, tunawapenda, karibu tena, karibu. Jaliana mpaka wapi? Kuwezeshana. Kuwezeshana. Jaliana mpaka? Kuwezeshana. Okay, basi tuko pamoja. Ninaitika kwa jina ya Murekatete Venancia.
Na kwa kana kudeka sana tani kwa hivi na tika gabinani. I know how to whine. I know how to whine like a baby. So Evelyn is here to take care of me. So, but that's who I am. Venancia, ingine jina ya pili Venancia. Na kwa kana kudeka sana. Nilizaliwa wa naume saba na mama agafariki. Nikawakia vile. Lakini wakanita ile jina. Nasikiaga mimi nafurahi sana. Nasikia nikifika pale hata kwa polisi kama polisi ananisemesha. Mimi nasikia vinaweza kudeka kule. So it doesn't matter the situation. Like a baby. It all started with my family. Then it goes ahead to my brothers. I'm the older sister. My mom passed. So even if you take me to a police station, I'll have to send you there. So don't think that she's weird when she acts like that. That's how she is. So just take her as she is. Well, thank she you acts like a baby. So that's okay. Anasema nakuelewa na nashukuru. Haya, asanteni mbariki. Yes. Kama ripota wa Money Media naitwa Kevin Diploma na tumekutana na watu mbalimbali hapa kwa ajili ya kuweza kuzindua baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea. Nafikiri kwamba wewe mtazamaji wa Money Media umeenjoy. Kama unavyoona watu wamefurahi na ni kampuni kabisa ambazo zimejitambulisha hapo. Kuna Care, kuna Anchora. Na sisi pia Money Media kama unavyoona tuliweza kuwepo hapo. Hivyo tunasema kwamba asante sana kwa Director Depsy ambaye ametufanya sisi to enjoy, tupate sauti nonono kabisa ambazo zimekaa vizuri. Na naamini kwa yeyote ambaye anahitaji kupata issues ambazo ziko in deep sana kutoka kwa Money Media anaweza katutafuta tu kupitia website za www.moneymedia.com na ndiko huko tunakupatikana kwenye website zetu. Asante sana kwa Dustin, asante sana kwa Mr. Faustin Kaganda, waziri na watu wote ambao wanakwenda kuisupport Money Media. Thank you and nice day. Bye.